Andoka all the way from Tanzania amehakisha ametupa exclusive kali. Kalondo Msimi all the way from 25C Uganda pia ametupa exclusive kali. Mimi nimewapa za 254. Una yapi kuchangia kusanya story ambazo tumekufahamisha? Umesikia kuhusu Rostam na Mawasama, umesikia kuhusu Jackie Chandiru, umesikia kuhusu Eddie Kenzo, Baby Cool, Bobby Wine, umesikia kuhusu Visita, Kiki. Yaani mambo mengi umeyasikia tu. Tuambie bana una yapi ya kuchangia? Je, unahisi kwamba wanayozungumza wale wasanii ambao wamekuwa kifanywa mahojiano moja kwa moja kupitia kipindi cha Wai Mashariki wanayosema ni sawa ama unayapinga? Kumbuka una like page ya Wai Mashariki. Ukisha like kuna post ambayo tumeweka pale. Utaona picha yangu, utaona picha ya Tesca, alafu una picha ya magest ambao tutakuwa nao leo. Basi ukishaona hiyo picha, hiyo ndio post sahihi ambayo unafaa comment. Unachia comment yako, kumbuka unasema ngoma gani unataka, maoni yako ni yapi na unatazama ukiwa wapi. Very simple. Lakini kumbuka mtazamaji, ikifika wakati kama huu, nule wakati ukiona nimeshika daftari la kwangu, ni daftari la mambo mengi sana, daftari la nalita daftari leusi eh, ambalo lina mambo mengi ya giza na tutakuwa tunaweka kwa katika mwangaza. Na upande wangu wa kulia kabisa, mwisho kabisa, namuona msajiko na kama Banembe underscore Jeremy. Inakuwaje kiongozi? Salama sana bwana. Koshwari bwana, baridi tu magoti lakini niko sawa. Bwana ndo design. Yaani unapiga look fulani amazing sana, nimeipenda sana. Nashukuru, nashukuru baba. Look fulani goldy goldy ndio. Ndio hivyo bwana, Rolex baba, ndio hivyo. Na mwaka kabisa ulisema utaka hela, ndio basi hela imeingia ile. Ndio hivyo, ndio hivyo brother. Mtu mwanzo kukibuma pia tumsikie. Naona Koloji. Yes. Yellow fulani. Yes. Kutoka pande za Ukambani ama? Ah, Kasarani tu buda. Cheza, cheza chini bwana. Kani yao imeshakuwa na yellow fulani. Ni theme. Nacheza na theme. Kizazi. Yaani imekuwa shani na fari kubwa sana kufika. Unajua wakati ilikuwa tunawapigia mje show ilikuwa hesabu ya 50-50. Wajamaa watakuja ama itakuwa? Hatuwezi hata. Kikubwa bwana mmekuja. Eh, kizazi, mzazi, budo yenu mzazi hawa. Kizazi eh. Kuna kitu moja nataka tufahamu kuhusu Banembe. Wakati ulikuwa mwaka uliopita hapo, ulikuwa katika kipindi cha karaoke ambao ulikuwa unaojua na Feeling Gene. Na ukazungumza kuhusiana albamu yako ambayo ulikuwa umekuja nayo na ukopeana copy. Ndio hivyo sasa. Tangu utoe album, mauzo yamekuwa vipi? Okay, kwa kweli kabisa Kenya watu hawanunui album sana. Naam. Kwa hivyo imekuwa ngumu kidogo lakini. Naam. Ziko. Na so okay, lakini sasa hizi album kwanza nimeacha kuziuza. Naam. Ziko packing pale nimeziweka. Naam. Baada ya miaka 20 hivi sasa ndio naweza ziuza kama classic, ushaona? Kama classic, lakini sasa hizi kwanza siuzi album. Naam. Lakini ukitaka sana album. Naam. Inapatikana bado. Kabisa. Alafu Banembe, tukibaki kwako vile vile, nilikuwa napita katika bio yako ya Instagram ambayo ulikuwa umeandika. Kwanza umeandika Banembe is art, kisha ukaandika Banembe is a moving sound. Is a moving sound and a moving color artist. Hebu fafanua zaidi. Unajua mimi nilikuwa nasoma alafu sikuwa naelewa unamaanisha nini. Mtazamaji, hebu fafanua zaidi. Kwa kweli kabisa kila mtu ambaye ananijua. Naam. Watu wengi uchanganyikiwa. Kwa kuwa mimi hufanya vitu mingi zaidi. Naam. Kutoka script writing, acting, video directing, producing, producing music, singing, unajua hizo vitu zote. Kwa hivyo sasa kwangu mimi, ukiniuliza Banembe ni nani, kile ambacho mimi najua ni Banembe is simply art. Unajua, any form of art ukiniba nitafanya. Unajua, alafu moving sound and moving art, artist, inamaanisha kwamba nafanya both visual art, kusema video, photography, hizo zote. Kisha nafanya pia music, which is now moving sound. So kuleta tu sound pamoja ili kujenga kitu safi yani. Kizazi sana. Ndivyo. Kolo. Yeah. Ojemi kwa napita katika Instagram ya kwa kumara kwanza ni kuna Koloji, najiuliza Koloji inamaanisha nini. Bali nikaja nikaona atikolografa. Grafa wa nini? Number one, G maanishi githurai ama... Well, G ni... jina yangu kwa hedi ni Collins Gitonga. So that G stands for Gitonga. And the reason why I called myself choreographer is because we are basically in the same field with him. I'm a photographer and a videographer as well. Na just the name graphy, photography, videography. I used to be a dancer kitambo. I was doing choreography as well. So nilichukua tu hiyo kolo nikashikanisha na hiyo graphy. Just to get an artistic name. Mimi nafahamu kwamba wakati unakuja hapa wa Mashariki time flani back kama mwaka uliopita. Ulikuwa kama wewe ni msanii wa gospel. Yes, I am. Yes, I am. Alafu nafahamu kwamba Banembe ni msanii wa secular. Ah, naokoa vijana buda. Hebu simu mwenyewe kwanza tuwekee wazi. Bado Banembe ni msanii wa secular ama ameshaingia amevuka mwaka na pia amevuka kama amebadilisha? Sijui ni mjibie ama basically kitu na try kudu ndugu yetu kidogo. Naam. So
So Jere akianza alianza na gospel, but then as we all understand, well, I think this is side, well, kitu nimeona. And as we all understand, I think industry ya gospel imekama, I mean the ministry imekuja kugrow juzi, haijakuwa since kitambo sana, you understand? Yeah. And then I think as an artist pia, sometimes ukiona mahali umetry sana, hakuna market unatry ingi place ingine. Yeah. And kile naona, I think hiyo ndio li happen, na ndio unatry kumvuta. Yeah. Kijana wetu warudi kidogo. Kidogo ni kama umenipa jibu. Ni kama hujanipa jibu kabisa kiundani. Kivipi? I think yeah atajibu. Yeye mwenye. Banembe. Very simple. Now, ndio la sawa. Unanijibu tu ndio la. Ndio la. Naam. Ah, kwani yaani mimi nataka tujue kwanza, kwa tuendelee zaidi. Sawa. Banembe ameacha gospel, ameacha ni secular, ameingia gospel ama bado yuko secular? Banembe hajawahi kuwa secular artist. Hajawahi kuwa secular. Ah. Acha nifafanue sasa. Haya, tuanze hivi. Wale ambao wananijua wengi sana wananijua kama worship leader Mavuno Church. Shona. Kwa hivyo nimekuwa nikilead worship from 2011 hadi sasa hivi. Bado naendelea sijaacha. Nilianza kuimba love songs kwa sababu kuna hiyo, yani watu wanahitaji kuimba love songs. Very simple. Love is the biggest thing, unajua? Lakini sasa shida ni zile love song ambazo tuwafanya Kenya hazitoshi bado. Hazitoshi. Kuna mtu ambaye anahitaji kuzungumzia love from your perspective ya. Kuna respect, unajua. Ile, penda mtu vile ambavyo unafaa kumpenda mtu. Kwa hivyo, yani, love songs zipo, but hazitoshi. Hazitoshi. Kwa hivyo, sijai badilika. Mimi ni ule ule tu. Wewe ni ule wa gospel. Mimi ni ule ule tu. Ule wa gospel. Yule msanii tu yani. Aya. Msanii tu. Kuongezea kitu, eh. Naam. Mu believe. Pia sometimes, tukiingia pande ya gospel, tunakuwa na ile mentality ya umeokoka, si ndio? And I believe even for you to do love songs haimaanishi hujaokoka. Ni kweli. Cause salvation inakuwa gani personal kati yako na Mungu wako. Si lazima uvae nguo hapa imeandikwa ni wewe na Mungu wako, mnajua. Yeah, true. Kuja kwa psychology. Ni yani mbona ulikuwa umeamua kuwa silent kwa muda mrefu mpaka hivi majuzi ndio mwaka huu kaanza kuacha kibati? Usanii ni expensive. Naam. Sababu nakumbuka mara mwisho ulisema kwamba utarajia ngoma back to back. Yeah, and nimekuwa nikifanya muziki. Naam. But kwa kitabu ilifika point kwangu ikakuwa expensive kidogo, and I think artist wengi upitia hii place unatoa ngoma and then uko na ile psyche ya kutoa ngoma nyingine, but then at point inafika unapata una resources. Unanigeta? So kitu niliamua because I've been doing acting on the side, pia nilikuwa nafanya acting. Nikaamua acha nishikishe acting kidogo, nikaamua acha because I got a contractor. Yeah, videography with a certain company in Kenya, a big company in Kenya. Na nikaamua wacha nipige kazi kwanza, cause muziki ni kama biashara nyingine, you need to invest for you to get kitu ya maana. So nikaamua nipige hustle vizuri kwanza, then I come back to music now. Kabisa. Yeah. Ani mtazamaji kama ulikuwa unajiuliza inakuaje, jamaa ameiweka wazi sasa kwa mara ya kwanza kwamba alikuwa amepata maybe donge nono kutoka kwa kampuni nyingine kwa ajili ya biashara ya video na amerudi sasa kwa muziki. Banembe. This year Kibao kali. Wakati nasikiza mara kwanza tisa niambia hebu sikize kibao, anasema da. Wewe ni kuepo wapi? Basi kufuatana na yuko na Koloji. Sema basi kini kibao cha mwaka, kwani ni cha mwaka huu. Okay, ndivyo. Hicho kibao nani alikuja na idea kwanza? DC. First idea ilikuwa langu. Ilikuwa yako? Ilikuwa yangu. Wajua ni ile tu umefanya muziki mwaka mzima. Naam. Umefanya album, wajua uendelea kupush tu album lakini bado airplane zile ushaona. Kwa hivyo idea ya this year ilikuwa tu kama ombi, yani unajua, yani ukianza mwaka wataka nini fanyike. Naam. Zile yani mikakati ambayo mtu anapagaga tuseme. Ndio hivyo sasa. Alafu sasa unajua mimi kazi yangu pale nafanya kazi kuna studio. Naam. So nilingia tu studio nikaona sasa kuna idea, kuna resolutions, kuna hizo vitu zote. So nikaona sasa acha tu tuiweke tu chini kwa wimbo tu, yani tujaribu tena kwanza mpya mwaka vingine yani. Naam. Na ndio mtu ambaye ulipiga, wewe ndio producer pale, kiangalia kianza. Naam. Kitu kipi kilikufanya ukaamua ni ecology
na si msanii mwingine. Hapo sasa itakuwa ni kigumu kidogo, unajua kigumu kidogo. Mimi hata sikuwa nataka ecology ushaja. Lakini haiko ikue. Waje tuongee ukweli. So lilingia kwa ofisi. Naam. Uja mara nchezea ngoma. So usually ukiwa na projects you chezeana because we've been friends for quite some time. So zionyeshana izao. Unasikiaje iko? Iko fiti, haiko fiti sawa. Both nearly force. Nilipoz kuweka basi. Nilimwambia, let me tell you. Later. Ngoma ilikwisha isha. Ilikwisha isha. Verse 1, verse 2, kila kitu ilikwisha isha yangu. Nikekadi copy fulani YouTube. Naam. Kuloka kuja, yani, nilimcheza tu hivyo alafu nikaenda nje kushika simu kurudi. Ashachukua karatasi hapo kalamu ashaanza kwa yani vasi yake ashaanza kuweka vasi chini. Sasa unajua zile ile nimemuliza unafanya nini? Ananiambia wewe mistake kujua hapa lazima niweke vasi. Sasa namwambia hii ngoma iko YouTube, ananiambia wewe fanya hivi. Delete ile iko YouTube. Delete hiyo ngoma na weka vasi tulifanya tena alafu tu shoot video. Da kizazi kwa hiyo. Unajua wakati tunazungumzia kwamba ulisikia hiyo kibao mpaka iko kimekuwa YouTube ukataka uweke vasi. Watu wajua tu wanafikiria mambo mengi sana akili. Je, ulijua kwamba hii ngoma, ulihisi kwamba hii ngoma itakuwa hiti? Ndio kwa nini bora wewe udandie ndani ama ilikubamba tu mwenyewe kwa sibinafsi da? Now, sasa nipige mistari. Here's the thing, eh? Naam. Usually nikiandika muziki, naam, mimi huandika iguze kwa akili yangu inakwanga I want to touch two souls, naam, in this world, eh? And muziki yangu mimi feel God anakwanga me inspire. Naam. And hii ngoma number 1 nilipenda beat, nikapenda message yake. Naam. Kenya na bonga. Naam. And in my mind and in my heart kulikuwa kumekuwa na story watu wamekuwa kisa ma social media, no, oh how comes no one is talking about this my ear nini. But then you have to understand that for you to have a good day you have to say, you have to speak it into existence, eh? No. So I actually had a prayer, nilikuwa na maombi na nikasema hiyo mbi badala ya kujiwekea na najua kuna mtu mwingine maybe ana feel the same, no, I have to put it into a music form, no, a musical form na tuachilie iende rather than mimi kubunga mubu penda kubunga na wasi sana. Naam. Rather than nikuja nikuongelesha, niongelesha jere, nionge na wawili. Naam. Wacha niweke kwa ngoma, ifikie watu 200. Kweli. Unaelewa? Jiwa nini la kizazi sana, yani. Alivyoweka wazi, mtazamaji unajiuliza, imekuwaje umpata jibu sasa kwa mara ya kwanza kutoka kwake Ekoloji. Nataka nikuje kwako, ukisha nijibu tu, huyu atakuwa na jibu zaidi. Very simple. Nani aliandika script ya video? First idea ilikuwa yake. Ilikuwa yake. Yeah. Acha tukuje kwake basi. Kuna kitu sijui kama dakika ya pili. Yeah. 200 eh. Yeah. Kuna kumbuka kitu chochote ambacho kinatokea hapo? Dakika pili, dakika pili, dakika pili, dakika pili, dakika pili, dance. That's it. Siwezi kumbuka exact minute. Kuna msanii wa gospel Stone Jiwe na mwana pale anauza viatu. Yes. Mbona kama kumeka Stone Jiwe uze viatu? Ah, uzi. Eh, hey, boss. Kuchoma mbaya. Anyway. Naam. Ku point haikuwa kuuza viatu. Naam. But point ilikuwa ukiangalia kwa hiyo video each and everything there is, naam, has a meaning, eh? From Jere buying all the things, he will be able to buy everything he wants this year. Naam. Una get? And from mimi kusema nataka ndai na unaona nini naendesha sasa hiyo hapo. Naam, naona kabisa. Na skuma, si ndio? From Stone Jiwe kuuza njumu kufika penye amefika right now. So point haiko kuuza njumu but ilikuwa mimi na Stone tumekuwa maboys na Stone alikam kunipiga support nikamwambia buda. Hapa sioni kitu inakufit, huwezi kuwa kinyozi uko na dread, huwezi uza viatu. Nende akatokea ndo basi, yani ameitoa poa sana kabisa. Kweli, kweli. Imetokea poa. Sana man. Kibao ni kizuri, nimekipenda. Nashukuru. Na watazamaji pia wamekipenda. Tiesca anajua atakuwa na kisha nikipia support kabisa ndani ya hiyo mashariki. Tunashukuru sana. Hiyo ni 100% sana, sana sana. Lakini kabla mi wageni waje studio wasi waache utoke bure. Ehe. Na maswali zetu kali za wana. Maswali very simple ambayo tunajibu kwa haraka. Zone zake. Buda. Sasa ina noma. Vitu vitatu ambavyo vikosa kwa nyumba yako, hauhisi poa. Chakula, chakula, chakula. Chakula, chakula, chakula. Sasa unapenda kula. Ah, kula, kula. Kuna kitu fulani kimetokea hivi sio? Wacha niseme. Kuna chakula? Kuna maji na kuna viatu. Kuna chakula, kuna maji na kuna viatu. Viatu. When I say viatu, I mean vikali sana. Mupenda viatu sana, nashukuru sana. Yes. Napiga vitu fulani amazing sana, viupe fulani hivi. Mm-hmm. Nivipenda sana. Yes. Mwenzake pia naona kama ameinfluenciwa vile vile. Ningesema red bottom lakini kidogo buda. Hakuna bara, hakuna. Sasa nini? Acha nikuje kwako. Naam. Nataka wasichana wa Nairobi wa define in three words. Ni define wasichana wa Nairobi in three words. Naam.
very beautiful queens. Ndivyo. Very beautiful queens. Naam. Nimemaliza bana, three words ndio hizo sasa. Anakuja kwa kukoloji. Yeah. Kitu kipi cha bei ghali ushaikununua ukajutia? Kiatu. Kiatu. Kitu kipi hicho? Nike ilikuwa well, like, come on. Sikumbuki jina hii njumu, but ni Jordan Ni Nike. Na nilibai 16,000. Nikapigia besti yangu anitumie fare kwenda huko. So ndio mapenzi ya viatu hani. Mapenzi ya viatu. So regrets zilianza saa hiyo hiyo. Naam. Yaani nimeshachukua getu lakini hela zipo. Yeah, yeah. Kanevi tembeeni nyumbani. Umenitadina kwako. Naam. Watu gani nikija nao utaboeka sana? Watu gani ukija nao mimi nitaboeka sana? Watu ambao hawaongei. Naam. Watu ambao wako kwa simu kila wakati. Naam. Watu ambao hawapendi muziki. Naam. Watu ambao si wasafi, yani unajua pale yani mtu akishaenda kujisaidia alafu anarudi anacha hapo bana atakuwa nimeboeka kigogo alafu bana hapo sasa hapo ni shida sasa hapo ni shida. Kuja kwa kokoloji unataka wasafi. Diamond kokoloji punchline ipi ushaitumia kupatia demu nayo akaingia box? Ke tunaweza anza na yenye mimi regret kutumia. Sawa, fresh yote sawa. Ni aje mrembo wanze. Mazuri unajua ni mademo ngapi umenikatia nikawakataa junior wewe nataka. Oh lo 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 lo. Buku mgeo line buda nasikia kwe. Nasikia kwe ba. Regret wanze, regret. But line shake kati ya demo kaingia box. Sijui honestly. Ujue kabisa. Sijui. I think we'll take time. Naam. Tuseme hivi una mtoto ama una mpenzi yani kimaisha mtoto? Ah, la. Uko very single. Very very. Banembe, kuja kwako swali la mwisho tu kwa haraka eh? Naam. Mara mwisho kumkata dema kwa kata ilikuwa lini? Ilikuwa mwaka gani? Mara mwisho kumkata dema kanikata? Naam. Kukataliwa ile yani no haiwezi. Siwezi. Sidhani shaikataliwa bana. Yeye kataliwa. Sijawahi. Kwa maana kwanza ikizani sana. Sijawahi kataliwa kusema ukweli. Mtazamaji. Katika kipindi cha Waimashari. Ngoja. Debs, if you're watching. If you are watching. Tuma ujumbe. Hebu nikuje sasa hivi katika page ya Waimashari, very simple. Mtazamaji, wasanii ambao nimekuandaa ndani ya mjengo ni Banembe na Koloji, wasanii ambao wamekuja na ngome ya Disia. Ni mwaka huu wanafanya mambo. Mwaka huu wamefanya nimecheka zaidi ya kupitiliza yani. Na kwa haraka haraka tu. Yeah. Hebu waambie unapata katika mtandao wa kijamii. Instagram @colographer, Twitter @colographer na pia Facebook @colographer. Zazi. Yep. Banembe? Naam, Instagram Banembe_Jeremy. Twitter @BanembeJeremy. Facebook @BanembeJeremy. YouTube @BanembeJeremy. Most very important. Ndivyo sasa. Kizazi sana mtazamaji, hakikisha kwamba una support kwa kuenda pale YouTube na cheki ile kibao chao. Kisha ukisha cheki gonga like na achia comment pale. Waambie unahisi vipi kuhusu kibao chao. Alafu hakikisha kila Jumatatu na Kiriki usitapa Tieska. Anawaida atakuwa anakicheza kwa sana. Imekuwa shani na fahari kubwa sana kujumuika nanyi. Nashukuru. Na mkitoa kibao kingine hapa ndo nyumbani. Lazima baraka zangu. Lazima. Shukrani sana. Hebu tukipata hicho kibao Tieska.